Yes, yes, baby girl. Hi. Leo umenivalia sexy dress. Ama si mimi umevalia? Pigiwe umejivalia? Pigiwe umejivalia? It's for you, honey. Hey, bwana, utoe hii watch ya you and I, bwana. Tumekula. Mtu wa mchele tata nyi watu wa Kavagara. Nyi watu huko Kirinyaga na Mwea bwana. We eat something different. Eh?